الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمدٍ عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معاشر المسلمين Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ukarimu wake na taufiki ametuwezesha tukaweza kukutana tena katika silsila yetu hii ya kuelezana asharatu saa alama za kiyama na kama tunavyozungumza mara kwa mara ni nini faida ya kuzungumza alama za kiyama Faida zake ni nyingi. Lakini miongoni mwa faida za kuzungumza alama za kiyama ni kuweza kujiandaa na siku na maisha kama haya ambayo yako mbele yetu yametukabili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitaja alama nyingi sana. Zaidi ya alama 100 ambazo mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja alama za kiyama. Katika alama ambazo mtume alizitaja kuna zile ambazo ni ndogo ndogo na kuna zile ambazo ni kubwa kubwa. Miongoni mwa alama ndogo ndogo ambazo mtume sallallahu alayhi wasallam alizitaja na alama hizi zishatokea katika wakati wetu wa nyuma na zai tuendelea kuishi nazo mpaka sasa ni pale mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia kuwa kutafika kipindi itakuwa salamu ni ya watu maalumu yeye mtu akipita mahali hata akiona watu 20 wameketi salamu atakayosalimia atamsalimia mtu maalumu anayemjua wale wengine hata kama ni waislamu hata wasalimia watu kama wale wakati ambapo salamu imewekwa kwa ajili ya malengo mengi miongoni mwa malengo ya kuamrishwa sisi tusalimiane ni kuleta mapenzi mahaba miongoni mwa malengo ya sisi kusalimiana ni kuleta ile wiswal kuungana watu waungane watu wapendane na ndio mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha kwamba kama ambavyo maskini atamsalimia tajiri basi na tajiri pia na yeye amsalimie maskini kama ambavyo mdogo humsalimia mkubwa basi na mkubwa vile vile pia na yeye amsalimie mdogo Na ndio utaona mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika shamaili zake anapotembea akifika mahali pana watoto mtume alayhi salam hachukui nafasi ya kuwa yeye ni mtu mzima na hawa ni watoto mtume alikuwa akiambia wale watoto assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mtume sallallahu alayhi wasallam kuyaweka haya yote ni kwa sababu kupatikaniwe kupendana kupatikaniwe kuungana kati ya afradul mujtamai kati ya waume na wake kati ya wazazi na watoto
kati ya wakubwa na wadogo, kati ya matajiri na maskini, hawa wote wasalimiane. Na ndio Mtume alayhi salatu wasalam alipotaka kutufahamisha ya kuwa salamu huleta mahabba, Mtume alituambia alayhi salam, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum. Mtume asema hamuingii peponi mpaka kwanza muwe na imani, na hamutokuwa na imani, Mtume asema hatta tahabu, mpaka mpendane. Je, si wafahamishi nyinyi jambo ambalo mkilifanya mara kwa mara mutapendana? Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha akisema, afshu salama bainakum, enezeni salamu kati yenu. Unayemuona mwambie assalamu alaikum, uwe wamjua uwe humjui. Watu wameketi kwa pamoja, ukipita waambie assalamu alaikum. Katika wale wako unaowajua wako ambao kwamba huwajui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza asema, miongoni mwa alama za kiyama ni taslimul khassa, ni salamu za watu maalumu. Watu maalumu Mtume amaanisha nini? Ni mtu apite mahali katika baraza, watu wameketi, katika wao kuna mmoja ndiye anayemfahamu, badala ya kuwasalimia watu wote amuite yule mmoja peke yake, amwambie salamu alaikum fulani, kama kwamba wale wengine hawafai kusalimiwa. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, hadithi iliyopokewa na Abu al-Ja'di, alikuwa siku moja ameketi Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, akapita bwana mmoja, yule bwana akasema, na Sayyiduna Abdullah ameketi na watu, yule bwana alipopita akasema, assalamu alaikum ya ibn Mas'ud, amani iwe juu yako, assalamu alayka ya ibn Mas'ud, amani iwe juu yako ya ibn Mas'ud. Kama kwamba wale walioketi na ibn Mas'ud hawafai kupewa salamu, ile salamu alimhusisha ibn Mas'ud peke yake. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud akasema, sadaqa Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na Mtume wamesema kweli. Kisha akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqul, inna min asharati as-sa'ati an yamurra ar-rajulu fil masjidi la yusalli fihi rak'atayn wa alla yusallim ar-rajulu illa ala man ya'rifu. Mtume asema miongoni mwa alama za kiyama ni mtu apite katika msikiti asiswali angalau rak'a mbili za tahiyatul masjidi. Na hili ni jambo tuliona, mtu aweza kaingia msikitini akatoka asiswali rak'a mbili tahiyatul masjid, na pengine mtu akaingia akaketi akafanya haja zake asiswali angalau rak'a mbili tu. Mtume asema miongoni mwa alama za kiyama ni mtu apite katika msikiti asiswali japokuwa rak'a mbili. Kisha Mtume akasema, wa alla yusallim ar-rajulu illa ala man ya'rifu, na miongoni mwa alama za kiyama ni mtu asimpisie salamu ila anayemjua tu. Na haya ndugu zangu Waislamu ni mambo tuishi nayo leo. Hata ukaonekana umevaa kanzu ambayo ni ishara ya kwa wewe ni Muislamu, hata ukaonekana umevaa kofia ishara ya kwa wewe ni Muislamu, hata ukaonekana una kipambo cha Uislamu, basi atakaye kupisia salamu ni yule anayekujua, yule ambaye kwamba hakujui jina lako au wewe na yeye hamuna mazoea, hata kupisia salamu kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumza jambo kama hili. Je, mafunzo ya Uislamu ni yapi katika kupisiana salamu? Mafunzo ya Uislamu ni kumpisia salamu umjuae na usiyemjua. Kwa hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyomo
katika sahihaini, bwana mmoja alimuuliza mtumi, ayul islami khairun ya Rasulallah, ni uislamu gani bora zaidi ya Rasulallah? Mtumi alayhi salatu wassalam akamwambia mambo mawili, uislamu mzuri mambo mawili. Jambo la kwanza mtumi akamwambia, tut'imu ta'ama, ulishe chakula, saidia watu kuwalisha chakula. Jambo la kwanza. Jambo la pili mtumi akamwambia, wataqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif, na upise salamu kwa umjuae na usiemjua. Huu ndio Uislamu aliotufundisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala ya kusalimiana. Ama haya tunayoyaona leo ya kwamba mtu akipita mahali atakayemsalimia ni amjuae, ama haya tunayoyaona leo kwamba waweza ukapita barabarani na mtu asikwambie assalamu alaykum wakati mtu yule ni Muislamu, ni mpaka wewe umsalimie yeye, haya yote ni katika alama za kiyama, kama alivyotabiri sayyiduna wa rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo mtume alayhi salatu wassalam alizitabiri, mtume alitabiri kwamba kabla ya kiyama biashara zitaenea, biashara zitakuwa nyingi. Kisha mtume alayhi salatu wassalam katika kuenea biashara akazungumza jambo jingine, akasema biashara zitaenea mpaka mke atashirikiana na mume katika biashara, musharakatul mar'ati zawjaha fi tijara, mke atakuwa yuwashirikiana na mume katika biashara au katika kufanya kazi. Katika kuizungumza alama hii ya kuenea biashara, mtume akazungumza ya kuwa kutakuwa na saitara, kutakuwa na utawala wa baadhi ya wafanyibiashara kwa wafanyibiashara wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam yote haya aliyazungumza kuashiria ya kwamba mtakapoyaona basi mjue kiyama tayari kiko karibu kusimama. Tumi sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi asema, inna baina yadayi saati taslima al-khasati wa fushuwa tijarati hatta tuina al-maratu zawjaha ala tijarati wa katua al-arhami wa shahadata zuri wa kitmana shahadati al-haki wa dhuhura al-kalami. Haya mtumi aliyazungumza ni alama za kiyama. Mtume asema mbele ya kiyama, kabla ya kiyama kusimama, kutakuwa na mambo haya, kutakuwa na taslima al-khasati, kumsalimia mtu maalumu kama namna tulivyozungumza. Jambo la pili mtume akasema wafushu wa tijarati, biashara zitaenea. Na uangalie ulimwengu leo tunaoishi nao, ni ulimwengu kila mmoja yuwafikiria biashara, iwe ni biashara ya halali iwe ni biashara ya haram. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hatta tuina almar'atu zawjaha ala tijarati, mpaka mwisho mke atamsaidia mume katika biashara. Yani mume atakuwa ana biashara, mume yuenda kufanya kazi nyingine, mke ndiye anayefanya kazi ya ile biashara aliyoachiwa na mume. Au yawezekana mume akawa yuko biasharani na mke na yeye yuko hapa kando amsaidia mumewe kuuza na kununua. Au kwa mafuhumi mengine ya hadithi hii, ni kipindi ambacho mume akiamka asubuhi yuarauka yuenda kazini, ameandikwa kazi mahali, na mke na yeye asubuhi hiyo hiyo yuarauka yuenda mahali pengine ameandikwa kazi. Kwa hivyo mume anafanya kazi na mke na yeye afanya kazi ya kumsaidia mumewe. Ambapo zamani ukisoma tarikh, ukisoma historia za wazee, ukisoma yaliyopita kabla yetu, mke alikuwa akibakia ndani ya nyumba, akiilea nyumba, akiangalia nyumba. Mume ndiye ambaye jukumu lake ni kutoka kuanzia asubuhi jioni alete matumizi. Lakini leo ndugu zangu, inqalabatil mawazinu,
vile vipimo vimegeuka, imekuwa mume yuenda kazini na mke na yeye pia yuenda kazini. Imekuwa mume yuko biasharani na mke na yeye pia yuko biasharani. Mpaka imefikia mahali, watoto ndani ya majumba huwa hawana walezi. Sasa nani atakaye walea? Mlezi atakayewekwa ndani ya nyumba ni yaya, au mlezi atakayewekwa ndani ya nyumba mathala ni msichana wa kazi, au pengine kuchukuliwe mmoja katika familia ya mume au mke awekwe kumlea mtoto, au achukuliwe mtoto watu wakitoka awekwe katika nyumba ya jirani, kwa sababu watu wote ima wameandikwa kazi au wote wako katika biashara. Wala hatumaanishi tukiyazungumza haya maneno ya kuwa Mtume alipozungumza hivi kwa mke hafai kufanya kazi, wala hatumaanishi kwa Mtume alipozungumza maneno haya mke hafai kufanya biashara. Hasha wakalla, mke kufanya biashara katika itwari ya sheria yafaa, mume kufanya kazi katika itwari ya sheria yafaa. Lakini Mtume amelizungumza hili kuonyesha ya kwamba mtakapoliona hili, basi mujue ni kiyama tayari. Na haya ni mambo leo ndugu zangu twaishi nayo katika ulimwengu wetu huu tulioko nao. Katika hadithi nyingine ya Amr ibn Taghliba, katika kutilia nguvu masala haya ya kufanya biashara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna min asharati saati an yafshuwa almalu wa yakthura wa tafshuwa tijaratu wa yadhhara aljahlu wa yabi'a arrajulu albay'a fayaqul la hatta astamira tajira bani fulanin wa yaltamisu wa yultamasu fil hayy alazim alkatibu la yujadu. Mtume asema miongoni mwa alama za kiyama an yafshuwa almalu, mali ni iene, wa yakthura, na mali iwe nyingi, wa tafshuwa tijaratu, na biashara kadhalika iene, biashara ziwe nyingi. Mtume asema wa yadhhara aljahlu, ujinga udhihiri, wa yabi'a arrajulu albay'a, na mtu auze bei, fayakula aseme la hatta astamira tajira bani fulani, mpaka nimtake ushauri mfanye biashara aliyoko katika bani fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza kwamba hizi ni katika alama za kiyama. Yeni mali itakuwa nyingi, biashara zitakuwa nyingi. Mwisho Mtume amezungumza nukta ambayo itakuweko katika biashara, kwamba kuna watu watakuwa wameimiliki biashara. Watu wameimiliki, yeni ile biashara kupanda na kushuka wao ndio waliomiliki. Wewe ndiye mwenye kuuza, lakini amri ya soko, amri ya bidhaa kupanda imeshikwa na watu maalumu. Na leo ndugu zangu ni mambo twayaona. Hadithi hii imma baadhi ya ulama iwasema, imma ni mtu akuuzie kitu. Wakati mwazungumza kupunguziana, mtu akwambie ni mpaka nimuulize fulani, je, kitu hichi kwa bei hii chaenda au hakiendi? Ina maana yule anayeulizwa ndiye aliyeshika nini, aliyeshika ile biashara. Au kwa mafuhumi mengine ambayo ulamai wameyazungumza katika hadithi hii, ni ile tulioizungumza ya kutokea baadhi ya watu wao ndio ambao wanasaitara katika biashara, vitu kupanda na kushuka ni kwa amri yao na sauti yao, wakitaka wao vitapanda na wakitaka wao vitashuka. Mfano leo ndugu zangu Waislamu, angalia sarafu ya pesa inavyobadilika kupanda na kushuka. Leo ukiangalia sarafu utaona katika soko la sarafu pesa imepanda kwa kiasi fulani, ina maana ukichange utapata hivi. Kesho ukienda utaona sarafu imeshuka, pesa ile ukichange utapata kwa kiasi fulani. Ni nani anaipandisha hiyo sarafu na anaiteremsha hiyo sarafu? Imekuwaje leo ukienda na pesa mathalan, ukienda na dola kiasi fulani, ukitaka Kenya money utapewa shilingi kiasi fulani, kisha leo hii kesho hii hii ukienda dola ile ile ambayo kwamba jana ulikwenda ukapewa pesa fulani, ukifika dola ile waambiwa
soko limeshuka au sarafu imeshuka, badala ya kupata pesa kiasi fulani wapata pesa kiasi fulani. Yote haya ni mambo gani? Ni watu ambao wameishika ile biashara, ni watu ambao soko la dunia, soko la ulimwengu wao ndio wamelishika. Sasa lile soko wao ndio wajua ni wakati gani pesa itakuwa imepanda, ni wakati gani itakuwa imeshuka. Ingawaje pesa ni yako, lakini wenye kukupangia ni watu wengine. Hii ndio aliyozungumza mtume, yabiu rajulu albay'a fayaqul la hatta astamira tajira bani fulani. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza jambo lingine katika alama za kiyama. Mtume akasema wayultamasu fil hayyi al'azim alkatibu la yujadu, na kutafutwe katika mtaa mkubwa kwa tafutu alkatib, mtu ambaye kwamba ni mwandishi, yani mtu ambaye ana hati nzuri ataandika, asipatikane mtu kama yule. Na hii kadhalika ndugu zangu ni alama miongoni mwa alama za kiyama ambazo leo tuishi nazo. Zamani ndugu zangu ilikuwa ukitaka kuandika barua ni mpaka utumie mkono wako, kisha barua ile ndio uitumane. Zamani ilikuwa masekretari katika maofisi waandika kupitia kwa kalamu zao. Zamani ndugu zangu ilikuwa posta mathalan zikifanya kazi kwa sababu watu wakitumiana mabarua mtu yuandika. Leo kwa kuwa athar ya uandishi yapotea, kwa kuwa leo venye kuandika wa kidogo, angalia wasaili zilizoingia, kuliingia wasile ya tapreta, watu wakawa wakiandika badala ya mkono watu watumia tapreta, ikaonekana tapreta achelewa, zikaja kompyuta, ikawa leo masekretari ambao walikuwa wana mafaili tele wakiandika, leo imekuwa data zote zahifadhiwa kwenye kompyuta. Lau watu wafanya biashara ukaona makompyuta yamepangana, ni kwa kuwa biashara yote imemilikiwa na zile kompyuta. Yule aliyeketi pale hana kalamu anaoandikia, yeye pale ni kompyuta, yeye pale ni keyboard yake, chochote kinachofanyika yu akiandika. Angalia athari ya kuandika inavyopotea. Kisha badala ya kompyuta leo kukaingia simu. Yale mambo ya zamani ya kuchukua karatasi na kalamu wamwandikia babako barua au wamwandikia ndugu yako barua ya kumsalimia na kumjulisha hali yako, leo yamepotea. Imekuwa leo washika simu, ile simu waandika SMS wamtumia, ima iwe ni SMS moja kwa moja au kama utamwandikia SMS kwa mitandao iliyoingia leo, mtu kama yule aweze kuona meseji kama yako. Bal kumeingia lengine ambalo lapoteza mpaka ile athari ya kuandika hata kwa simu. Leo katika mitandao tunayotumia, mathalani katika mtandao wa WhatsApp, kuna mahali waweza ukashikilia na ukarekodi maneno yako badala ya kuandika, warekodi maneno. Ikawa mwambia mtu kwamba shekhe kuna jambo fulani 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 fulani, ukazungumza kisha ukamtumia bwana kama yule. Yule bwana badala ya kuandika na yeye akashikilia akazungumza akakutumia. Yani utaona ile atharul kitaba inavyopotea. Na mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo ambalo kwamba amelitabiri. Mtume katika kulitabiri jambo hili asema kiyama hakitosimama hatta yultamasa fil hayyi al'azim alkatibu fala yujadu, hakitosimama kiyama mpaka kutafutwe katika mtaa mkubwa kwa tafutwa mtu ambaye ni mwandishi, na mtu kama yule asipatikane. Hapatikani kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi wasailul i'lami ambazo zimeingia. Kompyuta imekuja, tapreta kwanza iliingia ikapunguza masekretari, kisha zikaingia kompyuta, kompyuta kadhalika ikapunguza zaidi masala ya uandishi. Kumeingia simu, watu wameandikiana kwa simu, na leo simu imepunguza masala ya uandishi. Leo watu wamefika mahali
pakurikodi sauti ukamtumia mtu na mtu akayaona maneno kama yale. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni sehemu katika alama za kiyama ambazo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitabiri ya kwamba kupatikaniwa mambo kama haya ni sehemu miongoni mwa sehemu za alama za kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alama za kiyama ni nyingi kama alivyozitabiri bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bado kuna alama nyingi na nyingi ambazo tutakuja kuziona. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitabiri kwamba mtakapoyaona mambo haya mjue hizi ni alama za kiyama, lakini kwa leo tutashosheka na alama hizi mbili ambazo tumezitaja, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya yote tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama, na yawe ni mambo ambayo kwamba tuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.